لله رب العالمين، صلاة وسلاما دائمين على حبيبه المصطفى وعلى أهل بيته طيبين طاهرين، ورضي الله تعالى على أصحابه المنتجبين. وبعد، دو إسلام ونشخويت آل بن عمر رواية لزوم وقد كفتاب في آل السنة والجماعة زنا ليت مسوالة مينجي كهوسو وادليف وابو بكر عمر مسوالة مينجي تو نا كوفوب انتزويك رواية هزي وكمبيني wajili ya wana ukumbi kutafakari sana juu ya riwaya hizi, sababu ya kuwa riwaya nyingi hazizungumzwi katika ukumbi huu. Watu wanadhani labda haya ambayo umeeleza wewe ni kweli, lakini kama nilivyosema umetumia riwaya ambazo zinazungumzia fadhila za mabwana hawa ambazo hazikusihi. Lakini zile riwaya ambazo zimesihi kwa mujibu wa vigezo vyenu, si lazima kwamba iwe zimesihi kwa mujibu wa vigezo vya Shia na Sharia, lakini zimesihi kwa mujibu wa vigezo vyenu ambazo ndio tunazozisoma, zinazungumzia kinyume na hayo unaoyaeleza. Umejaribu kusema kwamba watu hawa wawili hawawezi kuwa miongoni mwa munafikina, na mimi naomba naomba iwe hivyo inshallah, lakini riwaya zinazungumza kinyume na hivyo ambavyo wewe umezungumza, kwa sababu riwaya ya unafiki inasema alamatul munafiq thalatha, kama alivyosema mtume kwamba idha hadatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana. Shikilia riwaya hii kwamba ni riwaya sahihi kwa vigezo vyenu nyinyi ahli sunna wal jamaa, kwamba alama tatu ndizo zinazothibitisha mtu kwamba ni mnafiki. Asaje Abu Bakar alipokuwa akisema alikuwa maneno yake yote ni ya kweli? Je, alipoahidi alitekeleza? Je, alipoaminiwa hakufanya khiana? Hizi ndio vigezo na chungio ambalo limeelezwa katika maneno ya mtukufu mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Naweza nikasema katika somo la chemistry itakuwa ni kama litmus test. Hadithi ya alama tatu za wanafiki ni litmus test, ni testi ya ile litmus. Maana kwa unatumbukiza litmus paper kwenye acid inagauka rangi, kama ilikuwa blue inakuwa nyekundu, kama ilikuwa nyekundu inageuka rangi nyingine kuonesha kwamba ile ni alkaline au ile ni acid. Kwa hivyo hadithi hii ni litmus test, litmus paper, kwa sababu tunaweza tukaipima kwa mtu yoyote, Abu Bakari, Umari, Ali au yoyote yule mwingine, si lazima Abu Bakari na Umar. Sije ikaaminiwa kwamba anazungumzia Abu Bakari na Umar tu hapa pekee yake, hapana, unaipima kwa kila mtu, kwa sababu mtume kasema alamatul mu'min alamatul munafiki thalatha. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye unataka kumpima kwamba si mnafiki, unamwekea test hii ya vitu hivi vitatu. Naam. Kwa hivyo tusome hizi riwaya ambazo nimesema si lazima kwamba sisi tuziamini kwamba sahihi, kwa sababu zimo katika vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa. Naam, utakuta kama kuna riwaya hii katika kitabu cha Al-Ihsanu fi Taqribi Sahihi Ibn Hibban. Kitabu hiki ni cha Ibn Hibban, lakini kimehakikiwa Shuaib Al-Arnaut. Kwa hivyo anasema hivi, wale pia wanaosema kwamba labda Ali hakuzungumza hadharani mbele ya Abu Bakar yale aliyokuwa akiamini juu ya ukhalifa, pia wataona hapa kwamba Ali alizungumza hadharani kwa hakika, na kwenda kudai madai hadharani, watu walikuwa wanamuona, hakujificha. Naam, kwa hivyo ni swala, naam, lina utata mkubwa sana katika vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa, na riwaya zenyewe zinajikanganya, zina ukakasi, utata katika riwaya hizo. Naam, naam, utakuta katika riwaya ya 6606 ambayo ndani yake katika sanadi yuko huyu Shu'ba ambaye anasema hadathana Shu'ba hadathana Mus'ar bin Kidam an Asim an Zir bin Hubaysh, huyu kwa hadithi bibi Aisha asema saaltu Aishata, yani Zir bin Hubaysh kamuuliza Aisha an mirathi Rasulillah, juu ya mirathi ya mtume. Faqalat tasaluni an mirathi Rasulillah, unaniuliza juu ya mirathi ya mtume. Ma taraka Rasulullah dinara, mtume hakuacha dinari wala dirhama wala dirham wala shatan wala mbuzi wanyama wala ba'ir wala ngamia wala ausa bi shay'in, hakuhusia jambo lolote. Lakini katika riwaya ya 6607 hapo hapo chini ukurasa mwingine, naona asema dhikru khabari qad yuham ghayr almutabahhiri fi sina'ati alilm annahu mudada li khabari zir alladhi dhakarnahu, asema huenda mtu aliyekuwa hafahamu na hajabobea katika ilmu ya hadithi akadhani kwamba hadithi hii iko kinyume na hadithi aliyoitoa Zir, kumbe umejua sio, kwamba kule bibi Aisha asema hakuacha chochote, hapa wasema aliacha ardhi. Fa Allah alayha, tuisome riwaya hiyo. Ndio nikasema kuna ukakasi, shekhi.
وهو إن كوين عن عقيل بن خالد عن ابن شهاب عن عروة بن زبير عن عائشة أنها أخبرته أن فاطمة بنت رسول الله أرسلت إلى أبي بكر فاطمة علي بليك خبارك أبي بكر تسأله ميراثها أنا موومبا ميراثيك هابين ونكانا كوان بابي فاطمة لكوا هجوي حكم زميراث متوت ومتومي هجوي فقه ومجيب ورواية زينو نعم مما أفاء الله عليه بالمدينة نيوني فيء فيء مال يمتومي خاصة سبو قرآن نسمه وما أفاء الله على رسوله نيمتومي فلله وللرسول ولذي القربة إكوازي آية كوانبا إليني مال يمتومي نعم فبنبو سيكم يمتومي هكواش مالي يعني تتشنغاري ويهيزي كوانيني زيكو كتك فتابو كما هيفي وكاكاسي هو ونصومو كلا سيكو نواتو هاتاكي كفاهم بس لابد الشيخ ويتو شيخ علي بن عمري أويزا كاجا كتحدثيا تفاوتي إليوبو كتيا رواية tuliyosoma hapo ya 6606 na hii ya 6607. Naam. Faqala Abu Bakari inna Rasulullah qala mtume alisema Abu Bakari akasema inna la nuwarathu ma tarakna sadaqatun inma yaakulu alu Muhammad fi hadha almal. Asema sisi haturithiwi tuliyoacha ni sadaka watu jamaa zake mtume wanakula tu kutoka mali hii lakini hawarithishi wala hawapewi kuwa ni mali yao. Naam. Wa inni wallahi law ghayru shay'an min sadaqati Rasulillah. Asema wallahi mimi sigeuzi chochote katika sadaka hizi za mtume katika mali hizi za mtume an haliha juu ya hali iliyokuepo alati kianat alaiha kama ilivyokuwa fi ahdi rasulillah katika zama za mtume wala amalanna fiha bima amila bihi rasulullah ntafanya kama mtume alivyofanya fa aba abubakar an yadfa ila fatimata minha shay'an abubakar kakataa kumpa fatima chochote fa wajadat fatimatu ala abubakar fi dhalika fatima kakasirika juu ya kitendo cha abubakar wa جرته فلم تكلمه حتى توفيت بعد رسول الله بستة أشهر. وإذا بيبي فاطمة أكمهام أبو بكر أكم كسركي أبو بكر نهك سمنا يتنا أبا بكر نا بعد كفكم توم مبكا أكافا بعد يمزي ستة. فلما توفيت دفنها زوجها علبة كف فاطمة مومواك أكم زيك علي بن طالب عنه ليلة أسيك ولم يؤذن بها أبا بكر وصلى عليها ولا حكم بتعريف ابا بكر نا كمساليا مambo hayakuwa kama الشيخ wetu Ali bin Umari na baadhi ya mashaykh wa al-sunna wala vidhani kwamba mambo yalikuwa kama kawaida hayakuwa kama kawaida shekhi kwa sababu mtume kafa mtoto wake hana habari kwamba baba yake harithiwi kienda kudai mirathi kwa mtu ambaye anamwambia baba yake harithiwi kwa sababu mtume hawarithiwi lakini baada ya Abu Bakari kufa tunamkuta Abasi na Ali wanakwenda kwa Omar kudai mirathi hiyo hiyo mambo hayako shwari kama mnavyosema kuna mambo mengi hapa hayakutajwa kuna mambo mengi sana yamefichwa kwa sababu haiwezi ikawa ni hivi kama Abu Bakari alisema haya ilikuwa Ali na Fatima na Abasi watosheke na yote haya yaliyosemwa lakini mambo haya ama watakuwa Ali na Abasi ni waroho wa mali au itakuwa Fatima ni muongo wali yadhu billahi au itakuwa Abu Bakari muongo hawezi hawa wote wakawa kweli na haiwezi hawa wote wakawa ni waongo naam hiyo ndio akili inavyohukumu na Fatima kumkasirikia Abu Bakari kwaonesha nini sasa kwa nini Fatima akatae haki nani hapa anakuwa ni mnafiki je Fatima ni mnafiki kwa sababu kakataa wazo la baba yake kakataa hukumu ya baba yake au Abu Bakari anakuwa ni mnafiki kwa kusema kitu ambacho mtume hajakisema kwa hivyo tunawaacha wana ukumbi wenyewe wa hukumu jambo hili manake sisi kazi yetu ni kuweka elimu kumbini na nyinyi wana ukumbi mtahukumu naam hatuko hapa kama ile uslubu baadhi ya mashehe kuja hapa wakatoa riwaya wakakauka mishipa wanazungumza kwa ukali wakataka kila mtu lazima aamini wanavyosema hapana una hiari yako kukataa unayosema lakini mimi nakuwekea riwaya soma mwenyewe fikiri mwenyewe tafakari mwenyewe naam wakana li alimi na nasi wajhatu hayatan Fatima kwa hivyo watu hapa walikuwa vipi wajhu hayat Ali alikuwa akiona haya kwa watu alikuwa akimuonea akimstahi wakati wa uhai wa Fatima hivi ndio vitabu vyenu vinavyosema Sheikh si lazima kwamba iwe ni kweli kwetu sisi mimi nakusomeeni vitabu vyenu na hukumu kwa mujibu wa vitabu vyenu falamma tuufiat Fatima alipokufa Fatima istankara wujuhu nnas watu wali kidogo walimpa shavu kwa Kiswahili cha kule pwani walimnunia Ali faltamasa musalahata Abi Bakari wa mubaya
mubayatihi. Kwa hivyo katafuta kufanya musalaha na Abu Bakar wa mubayatihi na kumpa baya. Ali na Fatima wote hao hakumtambua Abu Bakar kwa muda wa miezi 6 kwa mjibu wa riwaya zenu. Kwa hivyo nani alikuwa mnafiki hapa? Hatujui. Walam yakun bayatil kal ashr, hakuwa Ali ametoa baya miezi ile. Farsala ila Abi Bakar an itina wala yaatina ma'aka ahadun, akamwalika Abu Bakar kwa nyumbani kwake na akamwambia usije na mtu njoo peke yako, alafu nyinyi mnasema wenyewe. Karahiyatan an yahdhura Umar ibn al-Khattab, alikuwa Ali hapendi Umar yahudhurie. Kwa nini Ali alikuwa hapendi na nyinyi mnasema walikuwa okay, walikuwa sawa sawa, hawana matatizo? Ya akhi, mnamdanganya nani? Hizi ni riwaya zenu wenyewe. Ali alikuwa akimchukia Umar, hakutaka Umar aje. Kwa nini hamsemi hivyo? Kwa nini hamsemi kama maulama wenu wanavyosema? Kwa ni mashujaa. Faqala Umar ibn al-Khattab li Abi Bakr, Umar akamwambia Abu Bakr, wallahi la tadkhul alayhim, hutakwenda peke yako wahdaka. Faqala Abu Bakr ma asa an yaf'aluni bi wa yaf'alu bi, wana nifanya nini nikiwa peke yangu? Wallahi la atiyannahum, wallahi nitakuja. Ya akhi, unakwenda sehemu huko alikwa, sijui ni adabu hiyo mtaita au si adabu? Unajipeleka katika nyumba ya mtu ambaye hakutaki uende, na ujumbe ameuweka wazi, alafu anajitokezea mtu asema hawa watu walikuwa kipendana, walikuwa kibusiana, wakionana kila kitu. Hasa ni taabu kuzungumza na watu ambao wana vitu maji kila wakati, wamenyushwa ndama, ushribu fi qulubihim al-ijla, huwezi kuongea nao shekhe. Washaaminishwa kila wakati kwamba hawa watu walikuwa kipendana, walikuwa kisuhubiana. Hapana shekhe, hali alikuwa hataki Umar aende nyumbani kwake. Kweni mashujaa, someni mambo mlioyaandika. Fadakhala Abu Bakr alayhim, Abu Bakr akaingia. Fatashahada Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib akatashahada, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, qala inna kad arafna ya Aba Bakr fadilataka. Hivi ndivyo anavyosema. Ali alisema tumezijua fadhila zako. Sasa walizijua fadhila zake namna gani? Wakati alikwenda kudai mirathi mke wake akanuna, hakumsemesha mpaka akafa, na wao akamsubiri Abu Bakr mpaka akafa, wakienda tena kwa Umar kudai kitu kile kile ambacho walikidai kwa Abu Bakr. Kweli walijua fadhila ya Abu Bakr? Mnatakiwa mjadavue ya mambo. Kweli Ali alisema neno haya, kad arafna ya Aba Bakr fadilataka wa ma ataka Allah, na Mungu aliyokupa, wala ma anfa khaira saqahu Allah alayka, mimi si shindani na wewe kwa khairi ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Mungu amempa nini Abu Bakari? Alimpa ukhalifa, kile kinyang'anyiro cha ukhalifa kilichotokezea kule mpaka Umar akasema faltata, ni vurugu, ni fujo. Waqallahu sharaha, Mwenyezi Mungu alinusuru shari yake. Kisha akasema famana ada bimithliha fadhribu unqahu, kweli kulikuwa kuna khairi pale. Hizi riwaya zisomeni na maana, na kwa riwaya nyingine mwaziangalie, mtafakari. Siko hapa mimi kusema kwamba lazima mkubaliane na anayosema, lakini riwaya na kuwekeeni ukumbini na ninazisoma na nazielezea kama zilivyoandikwa. Walakinna kastabdatta alaina bil amr, sasa mnataka Ali adai vipi? Ali amwambie vipi Abu Bakar? Hebu niambieni, unapomwambia mtu kwamba wewe ulinyakua jambo letu, uliliiba jambo letu, istabdatta, naona istabdatta alaina bil amri, kuna zaidi ya maneno ambayo ni makali zaidi ya hayo, isipokuwa kwa mtazamo wa watu wachache ambao akili zao ni finyu. Samahani sana kutumia lugha hizi, lakini inasikitisha sana kwamba watu wanazisoma hizi riwaya na hawataki kuzikubali, na ni riwaya zao, na wanasingizia kwamba Imam Ali ndio aliyosema hivi. Sasa tuseme nini ikiwa Ali mwenyewe kasema hivyo? Anaambia Umar Abu Bakr, umenyakua jambo letu, umelichukua umelionea nini, umelichukua wewe mwenyewe, umejikumbizia wewe jambo letu. Wa kunna nara anna lana haqqan, tulikuwa tukiona sisi kwamba khalifa ni haki yetu. Unataka aseme nini zaidi hapo? Likarabatina min rasulillah, unataka afanye fujo, yani mtume kafa yeye afanye fujo pale pale. Anamwambia huyu kama alikuwa ni mtu wa kusikia maarufu, amru bil maarufu nahi al munkar, angeacha angejiuzulu kamwachia Ali kama kweli alikuwa ni mkweli wa nafsi yake. Falam yazal yukallimu Abu Bakr hatta fadhat aina Abi Bakr, kinachomliza nini Abu Bakr wakati yeye kashakuwa katika kiti na ni ukhalifa ni wake, anaona kwa sababu kachaguliwa na shura, kaona kwa mahali alikuwa anazungumza kweli. Falam yazal yukallimu, Ali akawa anaendelea tu kuzungumza naye, hamkututajia alikuwa anamwambia maneno gani baadaye. Ndio hayo ninayosema mimi kwa kasi mwingi katika hizi riwaya. Falam yazal yukallimu Abu Bakr hatta fadhat aina Abi Bakr, mpaka Abu Bakr akatokwa na machozi, akabubujikwa na machozi. Sehemu nyingine ya riwaya hii inasema falamma takallama Abu Bakr, alipoanza kusema Abu Bakr, qala walladhi nafsi biyadihi, na hapo kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye mikono yake, la qarabatu rasulillahi ahabbu ilayya min an asila ahli wa qarabati, ukaribu wa mtume basi ni bora zaidi kwangu kuliko kuwaunga ahali zangu na jamaa zangu. Ama alladhi shajara baina wa bainakum min hadhihi al amwal, ama yale ambayo yametokezea baina
yangu mimi na nyinyi kuhusu mali hii, falam alu fiha anil khair, naam, walam atruku imran raaitu rasulillahi amran raaitu rasulillahi yasnahu fiha illa sanatuhu, na sikuacha jambo ambalo mtume alikuwa kilifanya isipokuwa nimelifanya. Faqala Ali ibn Talib radhiallahu anhu li Abi Bakr maw'iduka la ashiyata lilbay'a, ala kaambia basi na kuahidi jioni kwa ajili ya bay'a. Naam, kwa hivyo hivi ndivyo ilivyokuwa kwa mujibu wa vitabu vyenu, naona. Lakini Abu Bakari kilichomliza hapa ni nini hasa? Anayekuja mtu akasema kwamba Ali hakuwahi kusema haya, alisubiri mpaka Abu Bakari afe, huyo ni mtopolo tu, na sisi hatuwezi kuongea na matopolo. Sasa ukitagi audio yangu, naona, kwa utopolo wako, mimi nitakuachia tu, nitakudharau tu, kwa sababu kama ninakwambia kila wakati na kusomea riwaya kila wakati na hutaki kufahamu, hutaki, unarudia yale yale, unanipotezea wakati, nitakuacha na utopolo wako shekhi. Unaona haya, falamma salla Abu Bakr salata dhuhri, alposali Abu Bakr sala ya dhuhri, raqi ala al-minbar, alipanda minbari, fatashahada thumma dhakara sha'an Ali, kisha kataja jambo la Ali bin Abi Talib, wa takhallufahu 'anil bay'a, na kule kukaa kwake kando kutokutoa bay'a, wa udhrahu billadhi i'tadhara ilayhi, na udhuru wake aliotoa kwamba yeye alidha ni jambo lile ni haki yake. Naam, na kwamba Abu Bakari alinyakua haki yake yeye Ali. Kamwambia mbele uso wake. Kuna jihad zaidi. Mtume anasema afdhalul jihad kalimatul haqq 'inda sultani Jair. Jihad iliyokuwa bora zaidi ni neno la haki mbele ya mfalme ambaye ni dhalim. Na Ali alifanya hayo kumwambia Abu Bakari. Kitu gani mnataka? Mnataka tena wakatane shingo? I say. Kwa hivyo unampa maneno yake, unampa unavyohisi, unampa amru maarufu, unamwacha yeye na Mungu wake. Sasa akajibu huko kwa Mungu wake, sio? Kisha akataja shana Ali ibn Abi Talib na kujitenga kwake na bai'a, wa udhrahu billadhi i'tadhara, na udhuru aliotoa, thumma astaghfara, kisha akaomba msamaha, watashahada Ali ibn Abi Talib fa'adhama haqqi Abi Bakr, akaielezea haqqi Abi Bakr wa hurmatihi, ehe, na haqqi ya utukufu wake. Hivi ndivyo vitabu vyenu vinavyosema, wa anna la yahmiluhu 'ala alladhi sana'a nifasatan 'ala Abi Bakr, na kwamba yeye hakuleta mapambano dhidi ya Abu Bakari, hakukuwa na mapambano, alimwambia tu haki yake, mimi ni haki yangu, na ndio akasema katika Najul Balagha, umechukua haki huwali, ni haki yangu, wala inkara lilladhi faddalahu Allahu bihi, wala hakukataa yale ambayo Mwenyezi Mungu amempa fadhila Abu Bakari, walakin kunna nara lana fi hadha al-amri nasiban, karudia tena Imam Ali msikitini, siku ambayo inadaiwa kwamba alikwenda kutoa hiyo baya, pale pale aliwaambia maswahaba maneno haya, sijui hamyaoni, sijui hamtaki kuyafahamu, anasema walakinna, istidrak hiyo, kunna tulikuwa nara, tunaona lana, kwamba sisi fi hadha al-amri nasiban, tuna haki kama alivyosema Mwenyezi Mungu, lirijali nasibun walinisai nasibu mimma taraka alwalidain, unaona, kuna haki kwa wanawake na haki kwa wanaume yale yaliyoachwa na wazazi wao wawili, wal aqrabuna. Sasa Imam Ali anatumia neno lile lile kwamba kunna nara lana fi hadha al-amri nasiban, kwenye ukhalifa huu tulikuwa tunajua kwamba tuna haki, wastubidda alaina bihi, karejea tena mbele ya macho ya watu. Kwa hivyo nyinyi ambao mnauliza kila wakati, mbona Ali wenyewe hakusema, asemewa apite na Ali, kasema mbele ya Abu Bakari, kasema mbele ya msikiti, mbele za watu, hakuna mwasahaba hata mmoja anamwambia kwamba wewe ni muongo, hakuna, karudia maneno fastubidda alaina bihi fawajadna fi anfusina, na ndio manake tukanuna tukakasirika kwa sababu ni haki yetu, fasurra bidhalika almuslimuna, waislamu wakafurahi kwa kuona kwamba Ali amesema kweli, na amesema kweli yale aliyoko moyoni mwake. Hakusema kwamba wewe huna haki, si kweli, si jambo lenu hili, mtume kaliacha kwa Uislamu, mtume kaacha shura, hakuna hata mmoja aliyefungua kinywa chake. Waqalu asabta, wote wakasema umesema kweli. Nani alikuwa ana ubavu kusema kwamba ukhalifa na Abu Bakari na kwamba mtume kampa Abu Bakari? Hakuna, isipokuwa riwaya ambazo zimetungwa baada yake kuthibitisha batili iliyotokea Saqifa bani Saida. Wa kana almuslimuna ila Ali qariban hina rajaa, wakawa Waislamu wote wako karibu na Ali sasa alipo rudi kuwaunga mkono. Al-amra bilma raja'a al-amra bilma'ruf, aliporejea kwa wa maarufu, si kwa vita, manake ukaa nao bila ihsani, ihsanin au watafri au tasrih bilma'ruf, au kuachana kwa maarufu. Kwa hiyo maarufu hapa maana yake ni nini? Ni kurudi kwa wema, hakurudi kwa ugomvi, kwa sababu yeye ni imamu. Sasa imamu vipi tena aanzishe fujo? Imamu anapigana pale ambapo watu wanakuja kumpiga vita yeye na haribu dola ya Kiislamu, kama walivyofanya watu wa Jamal na watu wa Siffin na watu wa Nahrawan. Kuna wapumbavu wengi huja katika kumbi huu wakasema, kwa nini Imamu Ali hakuchukua upanga dhidi ya Abu Bakari na Omari, lakini akachukua upanga dhidi ya Muawiya na Talha na Zubairi na Aisha?
akili finyu. Yule alikuwa kashapewa baya kama ni khalifa wa nne kwa mujibu wa vitabu vyenu, wanakuja watu wanaleta longo longo sasa katika utawala wake. Afanya nini? Wallahi akili za baadhi ya watu ni ajabu sana. Naam, tutaendelea inshallah kuzungumzia sasa kisa ambacho ni cha sadaka ambacho Imam Ali na Abbasi walikwenda tena kudai yale yale waliodai katika zama za Abu Bakarin baada ya kufa. Ndio nikasema ukakasi mkubwa sana kuhusu haya masala. Na wale wenye akili timamu tu wanaotafakari ndio wataelewa nini ninachokisema hapa. Kwa nini waende tena kudai jambo lile lile ambalo alilidai Fatima asipewe, wakalidai wao katika zama za Abu Bakari hawakupewa, na wamekwenda tena kulidai lile lile katika zama za Umar. Kwa nini?